Wewe. Nini? Wewe mwanamke kwa nini nisikilize? Wewe. Nini kwani? Mama. Mimi nimekwambia mimi yatima naomba msaada na. Una simu nini wewe? Eti unaomba msaada? Sasa siende na nini huko? Mimi nilikwambia yatima, nisikilize basi. Wewe msije kuomba msaada wewe. Wewe. Simu unanisaula. Ish, ndangu unafanya hivyo. Changamka, changamka, changamka. Mambo yasiwe mengi. Nimetuma mchele vitumbua. Nimetuma mchele vitumbua. Hiyo ndo useme kabisa, mimi nimeazima hiyo. Hiyo akido hiyo. Wewe leo itakuwa mwanzo na mwisho na kufunga. Kama tabia yako hiyo ya kumiminini watu alafu unakimbia. Alafu mimi nipe nikafungua hapo. Hebu nifanyie hivyo. Unajua mimi nimetuma mchele vitumbua hiyo na mke wangu. Tembea. Tembea. Unapata dhambi, mimi mchele vitumbua.